anakwambia wewe rudi nyuma. Anatoa mtu ambaye yuko na shares mingi huko nyuma analeta hapa mbele. Si hiyo ni ubaguzi? Hiyo ni ubaguzi. Ndio mnaona mambo ya ukabila kwa ajira ya kazi. Ajira ya kazi kuna ubaguzi kubwa kabisa. Bwana Ruto hajui Kenya. Alipokuwa anafanya kampeni alijua kila kona ya Kenya. Lakini sasa ile yeye anaajiri watu hajui Kenya sasa. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake ndio inalitoa ushuru hapa Kenya hii. We are all stakeholders in one united Kenya. And therefore we cannot tolerate discrimination of people of Kenya on the basis of ethnicity. Kila Mkenya ana haki katika taifa hii. Kama wewe unataka kuleta ukabila hapa, tutakutoa pale, tutakuweka rudisha wewe nyumbani. Toka hapo. Maana wewe ni mwizi. Sio? Si mko tayari wana Kenya? Si mko tayari? Au mnaoga? Mnaoga? Sisi kama wanazimio tumesema kila kitu tunataka kufanya italingana na sheria. Itakuwa kwa mujibu ya sheria ya Kenya. Hatutakiuka sheria. Yale yote tunasema iko katika katiba letu. Fungu la kwanza inasema ya kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. The sovereignty in the Republic of Kenya rests with the people of Kenya. Na wananchi wanaweza kutumia hiyo direct moja kwa moja au kupitia kwa watu ambao wamechagua kwa bunge au kwa county assembly. Unaelewa vizuri? Sasa kwa sababu wa bunge wanapigwa mnada. Wananunuliwa wanapeleka kule ikulu. Unasema wanakwenda kutafuta maendeleo. Sasa ni sababu hiyo nguvu tunarudisha kwa wananchi. Mkubali na? Mnakubali? Nakubali. Sababu hiyo unajua kutumia ujumbe vibaya, Ruto amebadilisha sheria. Sheria ya kuteua wanachama wa tume ya uchaguzi amebadilisha kwa bunge. Kwa kununua wabunge. Sasa yeye anasema yeye anafuata katiba. Tunataka kumwambia yeye hajafuata katiba. Yeye anakiuka katiba na hao niko hapa na mawakili wataeleza nyinyi vile Bwana Ruto amekiuka katiba. Kwa hivyo sasa yeye amekiuka katiba, tutamenyana na yeye kikatiba. Sawa? Katiba inaruhusu wa Kenya kuungana pamoja, kugoma, kuketi chini hata kwa barabara. Vile vile kuruhusu wa Kenya kufanya maandamano. Maandamano kuruhusu, sawa? Mko tayari kufanya maandamano? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione mkono hapa. Na hii maandamano itakuwa ya amani. Wale wengine wanatutisha tisha. Kuna mwingine kijana mmoja si waziri wa usalama. Anampata mimi onyo. Atiraila huyo chamte makuni. Niwaambia bwana wewe ujui sisi ni wakina nani? Hata baba yako alijaribu na tulikataa. Silikataa? Nyayo alijaribu? Silikataa? Tulimwambia sisi hatuwezi kurudi nyuma. Nilimwambia yeye, nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke. Nipigwe pingo rudi nyuma, nipigwe pingo niwekwe jela, niwekwe jela, niwekwe jela, niwekwe jela. Hata Ruto waseme, hata Ruto waseme, hata Ruto waseme, sisa tutarudi nyuma. Hata Ruto waseme, hata Ruto waseme,
Hata Ruto aseme sisa tutarudi nyuma. Azimio! Azimio! Azimio!